Mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Chacha amemwagiza afisa elimu pamoja na uongozi wa shule ya sekondari ya Tabora Girls kumrejesha shuleni mwanafunzi wa kike mwenye umri wa miaka 19 aliyepata ujauzito na kujifungua mtoto akiwa shuleni mwezi Februari mwaka huu, baada ya mwanafunzi huyo kuripoti shuleni hapo kwa lengo la kujiunga na masomo ya kidato cha 5 mwaka huu akitokea wilaya ya Manyoni. Kwa mujibu wa katibu tawala mkoa wa Tabora Dr. John Mboya, mapema mwezi Februari mwaka huu mwanafunzi huyo ambaye jina lake limehifadhiwa akiwa shuleni hapo aliugua ghafla miguu na kichwa, ambapo alipelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, na baada ya kufika hapo alishikwa na uchungu ndipo akajifungua. Hata hivyo, Mheshimiwa Paul Chacha ameliagiza jeshi la polisi kuwasaka wanaume wawili akiwemo dereva bodaboda ambao inadaiwa walitembea na mwanafunzi huyo ili mtoto apimwe kipimo cha DNA kubaini mwanaume yupi aliyempatia ujauzito. Ruben Faresi, hii ni Pius Media. Sasa wakati huo kumbukeni alikuwa anasubiria kwenda kuchukua vipimo vya maabara. Kwa hiyo huku aliporejea sasa akawa anatokwa na damu nyingi. Wakatoa taarifa kwa yule daktari kwamba yule mgonjwa uliyemhudumia anatokwa na damu nyingi. Kwa hiyo tunaomba umhudumie. Basi wakawa wamemhudumia pale, katika uchunguzi wa kina ikaonekana ametoka kujifungua muda si mrefu. Sasa huku nyuma wakina mama wawili wa Samaria walikuwa wanapita wakamwona yule mtoto katika mazingira hali akiwa na kondo lake. Sasa wale ni wazazi wakamchukua yule mtoto wakampeleka kwenye wodi ya wazazi. Tunashukuru kwenye wodi ya wazazi taarifa inavyoonyesha ni kwamba walimpokea kwa haraka, wale waguzi waliokuwa pale walimpokea kwa haraka, wakamtenganisha na kondo la uzazi na kufanya haraka kwa ajili ya kumhudumia. Hatimaye yule mtoto akaweza kusurvive. Tangu mimba ina mwezi mpaka mimba ina miezi 9 hakuna aliyewahi kujua. Kweli tunalea watoto hapa nyewe walimu, hakuna aliyewahi kujua. Basi siku hiyo mtoto imekuwa sasa ndo anaumwa uchungu, anapelekwa mpaka hospitali. Huyo anayempeleka yani alikuwa wapi? Yani hata kujua kabisa kusense huyu mtu kweli. Hata kama mimba, kuna mtu anapata mimba haionekani kweli. Unaenda umekaa kwenye benchi la wagonjwa unasubiria mgonjwa wako ameenda chooni, anakuja mtoto analia amejifungua, kwamba umembeba wewe ni matron au ni nani, hujawahi kujua kabisa. Tunalea watoto hapa. Yani mwalimu mkuu wewe hapa siku zote hapa una makamu wako wawili siku zote hapa tatu, una matron siku zote hapa, yupo mwalimu wa nidhamu. Hamjawahi kuinteract na huyo mtoto? Yani hamjawahi kukutana naye kabisa katika namna yote? Mwalimu wa darasa hujawahi hata kujua kabisa huyu binti huyu mbona ana tatizo? Hivi ni nani unaweza kumweleza hilo jambo akakuelewa? Nyinyi wote watu wazima hapa. Huyo mtoto mimba haijaribika ya miezi 4, ya miezi 9 iliyokomaa, mtoto amekomaa kabisa na kilo za kutosha. Hakuna aliyewahi kujua. Na huyo binti kwa maelezo yake anasema mimba wakati anatoka Biharamulo kwenda kuchukua cheti chake Karagwe Bukoba, alichelewa gari kupata gari pale Karagwe. Ikafika jioni hana hela ya kwenda kulala ili apande gari asubuhi yake. Akapata bodaboda akampeleka guest. Huyo bodaboda akamlipia guest, usiku akarudi kulala naye. Ndio akaipata mimba kwa maelezo yake. Sasa RPC tusaidie tumpate huyo bodaboda huyu. Na tutampata, anamjua na mawasiliano naye. Tumkamate aje kujibu kesi hii. Hatuna shida na mtoto wetu, mjukuu wetu tumempokea. Lakini huyu aliyemsababishia matatizo haya lazima asafi. Lazima tumwajibishe. Lakini pia inawezekana pia anadanganya. Ila ametaja mtu mwingine aliyewahi kutembea naye. Huyo naye tumkamate tupate DNA
tutapima kati ya yule bodaboda na huyu. Lazima watu wajue kwamba huyu ni mwanafunzi, aheshimike na aheshimiwe. Kuna wanaume kama 3 hivi. Hao wote tutawakamata, wote ambao ametaja aliyo kutembea nao. Tupime mtoto yupo, tutapata DNA. Wataalamu watatuambia huyu mtoto ni wa nani, ili tumsaidie. Lakini la tatu, afisa elimu, huyo binti hatuna tatizo naye na hana matatizo, arudi aendelee na shule. Kuna shida kwani? Arudi haraka iwezekanavyo. Na bahati nzuri analia, na ndio maana alizaa mtoto akamtupa, anaogopa siku za shule. Maana yake anahitaji endelee na shule. Hata huko aliko anatamani arudi endelee na shule. Kwa hiyo arudi, amwachie mtoto bibi yake. Sawa sawa. Haraka tu iwezekanavyo. Akirudi niambie nije nimuone.